wetu, kama ambavyo imekuwa ni jadi yenu kufanya hivyo. Mimi ni Brenda Rupia, ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema, na leo nataka nizungumze mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea nchini mwetu siku za hivi karibuni, wiki mbili, wiki tatu. Pamoja na mambo hayo, ni jambo ambalo linasikitisha sana ambalo limetokea mkoani Arusha kwa mfanyabiashara wa madini Abdullahi Musa maarufu kama Banjo, mkazi wa Sanuari jijini Arusha, ambaye baada ya kupotea katika mazingira yasiyoeleweka ya kutatanisha, mwili wake umepatikana katika eneo la Bereko Kondoa mkoani Dodoma, ukiwa umefanyiwa ukatili mkubwa mno. Kwa mujibu wa taarifa za familia, aliondoka nyumbani tarehe 12 Februari, siku mbili kabla ya Valentine, akieleza anaenda kufanya mazoezi katika jengo la Ngorongoro jijini Arusha kabla ya kudaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Baada za juhudi za kumtafuta bila mafanikio, imekuja kusemekana kwamba alichukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa hawa watu wamemfanyia mambo mabaya sana, na katika mambo ambayo yanazungumzwa kuwa amefanyiwa ni pamoja na kutolewa macho, lakini kupewa majeraha makubwa sana ya mwili, hali inayozua maswali mengi na mazito kuhusu usalama wa maisha ya wananchi wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, sisi kama Chadema hatutaacha kulaani vikali mambo ya kikatili ambayo yanaendelea, na tunatoa matamko haya sio kwa sababu ya tukio hili peke yake, bali ni sababu linaingia katika mlolongo wa matukio mengi ambayo yanafanana, ambayo yameacha maumivu makubwa kwa familia nyingi za Watanzania bila majibu ya kuridhisha hadi leo. Mpaka sasa taifa bado halijapatiwa majibu ya kina kuhusu hatima ya baadhi ya wananchi waliopotea na kuuawa, waliotekwa kwa mazingira ya kutatanisha, wakiwemo Ben Saanane, akiwemo Ali Kibao, akiwemo Deusdedith Soka na wenzake, akiwemo Dionys Kipanya, akiwemo Humphrey Polepole na wengine wengi. Katika muktadha huo ndipo sasa tunashuhudia matukio kama haya ya Abdullahi Musa. Kwa misingi hiyo, sisi kama Chadema tunatoa wito mzito kwa jeshi la polisi. Tunachotaka sasa, tunataka jeshi la polisi watoe maelezo ya kina kuhusu mazingira ya kutoweka kwa Abdullahi Musa hadi kupatikana kwa mwili wake. Lakini la pili, tunataka watueleze hatua wanazozichukua tangu taarifa za kupotea zilipotolewa. La tatu, tunataka watoe taarifa ya maendeleo ya uchunguzi kuhusu matukio ya awali ya watu kupotea au kuuawa katika mazingira ya kutatanisha ambayo bado hayajapatiwa majibu ya wazi, kuthibitisha hatua mahususi zinazochukuliwa kuzuia matukio ya aina ya kujirudia kama haya. Sisi kama Chadema tunasisitiza kwamba maisha ya kila Mtanzania ni ya thamani. Kila Mtanzania mmoja anapofariki, anapouawa, anapotekwa, basi jeshi la polisi linatakiwa kutoa way forward, linatakiwa liwajibike kwenye swala hili, kila Mtanzania mmoja. Lakini pia tunataka kila tukio la kupotea au kuuawa linapaswa kuwa na majibu kwa vyombo vya dola. Vyombo vya dola muwajibike. Sambamba na hayo yote niliyoyazungumza, kumekuwa na kauli za upotoshaji ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wa CCM. Naomba nieleze. Sasa kauli ya kwanza nataka nimzungumzie mzee wetu, mzee ni wa makamo, mzee Steven Wasira. Amezungumza juzi hapa na chombo cha habari cha Mwananchi, na alisema kuwa hakuna kesi ya kisiasa nchini. Sasa mzee wangu, mzee Wasira, sijajua wewe kesi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini nchini, wewe hiyo kesi unahitaji? Unahitaji kesi ya mtu ambaye amekaa gerezani siku 319 mpaka leo, tangu tarehe 9
Aprili mwaka uliopita 2025 mpaka leo ni siku 319 mtu anakaa gerezani kwa kesi ya mchongo, kesi ya kubambikiziwa, kesi ya uongo, kesi ambayo ni kesi ya mwenyekiti wa CCM dhidi ya mwenyekiti wa Chadema, ili huyu mwenyekiti wa CCM apate haueni wa kugombea kiti cha urais mwaka 2025. Wewe kesi kama hiyo wewe unahitaji? Maana mimi sielewi, ukisema hizi kesi sio za kisiasa, hii kesi wewe unahitaji? Mwenyekiti anakaa gerezani sio kwa kupenda, anapotezewa muda. Hakuna njia nyingine ya kuisema. Mnampotezea mwenyekiti muda, mnawapotezea wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo muda kwa kila siku kwenda mahakamani kushuhudia kesi ya uongo. Kwa sababu tunapokuwa mahakamani tunawasikiliza mashahidi. Hao mashahidi wenyewe sasa hawajui hata kwa nini mwenyekiti Lissu yupo mahakamani. Mwenyekiti anawauliza, mnafahamu kwa nini leo tupo hapa? Au mimi nashtakiwa na nini? Shahidi anakujibu sijui. Mnapoteza kodi za Watanzania. Mnapoteza pesa za walipa kodi ya Watanzania. Hizi ni pesa ambazo zingetumika kufanya maendeleo ya nchi hii. Tanzania ipo kwenye nchi ambazo zinatajwa kuwa masikini kwenye mataifa yote. Lakini tunatumia pesa kulipa majaji, tunatumia pesa kulipa makarani, tunatumia pesa kwa ajili ya kulipa wafanyakazi wa serikali kwenye kesi za mchongo kama hizi. Hiyo sio sawa sawa, na sisi kama Chadema hatutakaa kimya tukiwaangalia. Hilo msahau. Narudia tena, makamu mwenyekiti, hii kesi ni kesi ya mchongo, ni kesi ya kisiasa na ni kesi ya kubambikiziwa. Hivyo mna kila haja ya kufanya kila mnaloweza kupitia DPP aifute hii kesi mahakamani, kwa sababu haina maslahi kwa Jamhuri ya Tanzania na haina maslahi kwa Watanzania. Lakini kesi ya pili ambayo pia ni kesi ya kisiasa nchini ni kesi ya Kaunya aliyekuwa katibu mkuu wa Bavicha Taifa awamu iliyopita na wenzake 20 kule Bunda. Kaunya amekaa gerezani zaidi ya miezi 3 kwa kesi ya kubambikizwa, kwa kesi ya uongo. Leo mnasema ni kesi ya uhaini, kesho mnasema ni kesi ya armed robbery. Tuchukue lipi? Sasa serikali bado still nitasema mnaendelea kutumia pesa za walipa kodi kufanya kesi za michongo. Hii sio sawa sawa. Hili sio jambo ambalo lina maslahi na wananchi. Kupitia DPP tena futeni hizi kesi haraka iwezekanavyo. Lakini kauli ya pili ambayo ameizungumza makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Stephen Wasira, tume ya Jaji Chande haikuundwa kwa ajili ya kuichunguza serikali. Sawa, mzee, mimi naweza nikakubaliana na wewe. Sawa, hii tume imeundwa ili wachunguze nani? Wapinzani. Ili mchunguze nani? John Heche. John Heche alikuwa wapi kipindi cha tarehe 29 Oktoba? Imchunguze nani? Katibu mkuu John Mnyika. Ayu mchunguze nani? Sisi kama Chadema tulishasema hatuitambui hii tume. Tulisema haiwezekani mwenyekiti wa CCM ajitangulie watu wake wa CCM ndio wawe viongozi wa kuongoza hii tume, alafu kesho wampelekee tume ambayo itatoa msimamo tofauti na kile ambacho anatarajia yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Naomba nikupe mfano mmoja. Watanzania wote wanajua kwamba walioua Watanzania ni jeshi la polisi. Sio kwa kuambiwa, walishuhudia jeshi la polisi likitumia mitutu ya bunduki na ikaua Watanzania. Lakini order ya shoot to kill inatoka wapi? Shoot to kill inatoka kwa rais wa nchi. Aliyekuwa rais wa kipindi hicho alikuwa anaitwa nani?
tunarudi pale pale, Rais Samia Suluhu anahusika in every way. Na bila kumtaja Rais Samia, it means uwezi ukaiepusha serikali na hili jambo. Rais Samia achunguzwe, jeshi la polisi lichunguzwe, na wote wawajibike kutokana na kile kilichofanyika tarehe 29 Oktoba. Sio sawa sawa kusema kwamba serikali hii tume haijaundwa kwa ajili ya kuichunguza serikali. Hapana, wanaohusika wote wawajibike na waonekane wakiwajibishwa. Ndio kilio cha Watanzania. Hili taifa linahitaji uponyaji, na the only way ya kupata uponyaji ni kupitia wale waliofanya madhara, waliosababisha haya mambo yote yatokee, kutoka hadharani na kuwaomba Watanzania radhi. Hakuna namna nyingine. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru, lakini pia nitambue kwamba huu ni wakati wa mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, hivyo niwatakie heri nyote katika mifungo hii mpaka pale tutakapokutana tena. Asanteni sana.